Timu ya Equity Bank iliandikisha ushindi wake wa tatu mtawalia baada ya kuilemea KPA seti 3-1 kwenye siku ya tatu ya mkondo wa pili wa ligi kuu ya mpira wa wavu kwa wanaume katika uwanja wa taifa wa Nyayo. Wakati huo timu ya Administration Police ililemea Kenya Forest Service seti 3-2. Kikosi cha kocha Sami Kirongo kilianza vyema mechi hiyo huku kikinyakua seti ya kwanza alama 25-23. Wanabenki hao waliimarisha mashambulizi na safu ya ulinzi na kushinda seti ya pili alama 25-14. KPA ilirejea kwa vishindo na kunyakua seti ya tatu alama 25-23. Hata hivyo, Equity Bank ilishinda seti ya 4 alama 25-20 na kunyakua alama zote. Ushindi huo ulikuwa dhidi ya KPA, ulikuwa watatu wa Equity Bank kwenye mkondo huo wa pili wa ligi kuu baada ya kuilemea Western Prisons na Vihiga County. Wakati wa huo, timu ya Administration Police ililemea Kenya Forest Service seti 3-2. Kingori Mwangi, Darubini Michezo.